moja kati ya kipindi ambacho tukiwa tunatarajia kushuhudia yale matukio mengi sana, hasa katika kipindi hiki cha usajili, ambapo ikiwa msimu wa mwaka 2020-2021 ukiwa unatamatika kuweza kukaribisha ule msimu wa mwaka 2021-2022, ambapo ni miongoni mwa msimu kila timu ikiwa inajiandaa hasa katika mapambano ya ligi kusoka Tanzania bara. Basi moja kwa moja kuhusiana na jambo hilo, tunaona vilabu mbalimbali hadi hivi sasa vikizidi sana kujiandaa na vikizidi sana kuweka mazingira sawa ili tu kuweza kuweka mapambano hayo hasa kwa msimu unaofuata. Tukumbuke ni miongoni mwa msimu ambao kila timu itakuwa haitokubali kwa kile ambacho kitakachoweza kutarajiwa. Basi tukumbuke jambo hilo la usajili umekuwa ni gumzo sana, lakini pia ukifikia wakati kama huu dirisha kubwa la usajili, tutashuhudia yale matukio ambayo kila timu ikiwa inashusha wachezaji wape, yani inasajili lakini pia inaachana na wachezaji wale ambao watakaweza kuonekana hawana faida yoyote. Basi jambo hilo tunaamini kwamba kila timu tayari imeshafanikiwa kufanya jambo hilo. Basi moja kwa moja kuhusiana na jambo hilo la usajili, hadi hivi sasa tunaona tunazidi sana kulishuhudia likiwa kwa takriban 80% hivi limeshaanza rasmi kutokea ndani ya ukundu wa Msimbazi, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba Sports Club, mnyama mkali. Tunaona mambo yanazidi sana kwa moto na mambo yakizidi sana kunoga kuhusiana na Fuadi Matata sana, mshambuliaji hatari mwenye uraia wa kule nchini DRC Congo, anayefahamika kwa jina la Kadima Kabangu. Ni miongoni mwa mshambuliaji ambaye matata sana akiwa anaitumikia klabu matata sana ya DC Motema Pembe. Basi moja kwa moja mchezaji huyo hadi hivi sasa tumewafikishia taarifa zote ni za kuthibitishwa kabisa kutokea ndani ya klabu hiyo ya Simba zikimhusisha mchezaji huyo. Lakini pia tunakuomba wewe mdau wetu fanya comment hapa kuhusiana na taarifa hii. Je, unavyoona hasa kwa upande wa klabu hiyo ya Simba, unaona je ni sahihi kuweza kumsajili mchezaji huyo kiungo mshambuliaji matata sana? Tunazungumzia ni Fuadi Hatari, ambapo hivi sasa amekuwa ni miongoni mwa mchezaji tumeweza kumfuatilia, amekuwa na uwezo mkubwa hasa katika timu yake hiyo ambayo anayochezea. Basi moja kwa moja tunakuomba fanya comment hapo. Je, unaishauri klabu yako ya Simba iweze kusajili mchezaji wa aina gani kati ya mshambuliaji, mkabaji ama winga? Na tunakuomba fanya comment hapo. Basi moja kwa moja baada ya kuweza kushuhudia kipindi cha usajili kikiwa tayari kimeshafikia, hadi hivi sasa vilabu mbalimbali vikizidi sana kujiandaa hasa kwa msimu unaofuata 2021-2022 kutokea ndani ya wekundu wa Msimbazi, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, tunaona mambo yakizidi sana kwa moto baada ya kuweza kuanza rasmi kuachana na wachezaji wale ambao watakaweza kuhakikisha kwamba wanaonekana hawana msaada wote ndani ya kilabu hiyo. Basi moja kwa moja taarifa hizi zimetufikia hivi punde zikimhusisha mshambuliaji hatari sana kutokea kule nchini DRC Congo, anayefahamika kwa jina la Kadima Kabangu. Ni miongoni mwa mshambuliaji ambaye kiukweli mwenye uwezo mkubwa sana, hivyo taarifa ni za kuthibitishwa kabisa zikisema kwamba klabu ya Simba hivi sasa ipo katika mazungumzo na mchezaji huyu. Tumeweza kushuhudia taarifa zikisema kwamba kocha Didier Gomez Darosa aliweza kumpigia mchezaji huyu simu na kuweza kumueleza mengi sana, pia akiwa anahitaji kupata huduma yake. Hivi basi huenda mchezaji huyo kwa usajili huu wa dirisha kubwa msimu unaofuata mwaka 2021-2022 tukamona ndani ya wekundu wa Msimbazi, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, kutokana ameweza kuwaniwa sana hasa kwa kipindi cha msimu huu unaomalizika. Tumeweza kushuhudia mchezaji huyo alikuwa anahusishwa sana kusajiliwa na klabu hii ya Simba, lakini mwisho siku tumeona dili hilo liliweza kukwama kutokana na maelewano yalikuwa machache. Lakini kwa taarifa ambazo hadi hivi sasa zikiwa zimetufikia zikisema kwamba klabu ya Simba hadi hivi sasa tayari imeshaanza mazungumzo na mchezaji huyu, na kwa uthibitisho kabisa kwamba kocha Didier Gomez Darosa aliweza kumpigia simu mchezaji mwenyewe na kuweza kuzungumza naye mambo mengi sana, hasa katika swala zima la kuja kusajiliwa na klabu hiyo ya Simba. Je, kipi ambacho kitakachoweza kutokea? Itawezekana kweli klabu ya Simba kuweza kumngoa mchezaji huyu mwenye uraia wa kule nchini DRC Congo, Kadima Kabangu, kuja kusaini mkataba ndani ya klabu ya Simba? Basi tunaamini kwamba kuna mengi sana ambayo tutakaweza kuyashuhudia, na pia kuna mengi sana ambayo tunaamini kwamba klabu ya Simba hadi hivi sasa ikizidi sana kujiandaa katika michuano hiyo ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu unaofuata, lakini pia michuano ya kimataifa mbalimbali. Na sisi hatuna mengi zaidi kusema, asanteni kwa wote ambao mnaoendelea kutufuatilia, ni kwamba tunawapenda sana na Mwenyezi Mungu abariki sana. Kikubwa tutukuombe, kama ndo kwanza unajiunga nasi, tafadhali gusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Sasa asanteni kwa haleni, bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi.